Joka, Mashujaa Day, message yako to Kenyans? Message yako kwa Kenyans ni kwamba tuwe patriotic, tupende nchi yetu ili nchi yetu iweze kuendelea na tuweze kuendelea kama zile taifa zingine zimeendelea chini ya president wetu William Samoei Ruto. Na Mungu abariki. Asante sana Chief Joka. 21 54 54 3400 3400. Give her a mouth. I will. Hi, Mama Zamzam, Chief Jawahir. Yes. One of our. Leo imekuwa ni Mashujaa Day. Leo ni Mashujaa Day, nimesalimia wana Kamukunji wote. Yes. Na nimesema kila mtu mahali popote ananisikia, yeye ni shujaa. Na ninawasalamia sana. Na ninasema wakati hii ambayo tunafunga shule, kuna mtu mmoja anaitwa mtoto. Yes. Lazima tulinde watoto wetu. Lazima tuangalie, we have to be a responsible parent. Tusikue busy parent. Wakati shule imefungwa, let us be friends with our children. Tuwapeleke out, tukae na wao, wa revise vitabu. Kama ni wale wanaenda madrasa waende, kama ni wale wataenda kanisa waende, kama ni wale wanaenda msikiti waende. Lazima tukue a responsible parent for the 2 months ambaye shule imefungwa. Yangu ya misho, kila mtu ahudumishe amani. Amani, amani, amani. Thank you very much. Asante. Aya, sina shida lolote ila tunasema kwamba wale waliotuletea uhuru, Mungu awabariki na awapeleke peponi bado walioko. Ya pili, sisi viongozi tulio hapa tumefanya kazi, naye ni wazee wa mji, ni wa nyumba kumi, naye serikali yetu tukufu itukumbuke wakati hii ambapo hata jumba ya boma yangu inapeanwa. Tafadhali kusanyeni. Asante sana mzee Roba. Aya, majina? Majina anaitwa Peter Kioko. Mimi ni mzee wa nyumba kumi. Yes. Kutoka Isigiri North, Kamukunji. Ambaye chigwenu Chief Jawahir. Na amefanya kazi smart sana kuunganisha Wakristo na Waislamu. Yes. Amefanya na ametetea hii nchi yetu kama Kamukunji. Tumejitumia kuwa na yeye kama kiongozi yetu. Vile anasiti kusema tutumisha amani, amekuwa mstari wa mbele kuleta amani. Na pia kwa serikali yetu kwa sababu ya kushughulika kila jambo usiku na mchana walali, mbapo amefanya hizi imekuwa business center 24/7 working. So tunashukuru, tuendelee kutumisha hiyo amani. Thank you. Asante. Asante sana. Sema mambo ya Mashujaa Day leo. Mashujaa. Wewe kama kiongozi. Mashujaa Day tumefurahia sana kuja kusherehekea Mashujaa Day. Na kila kiongozi hapa nimemuona, kila kiongozi ni shujaa. Mashujaa wetu waliopigania uhuru tunawashukuru sana. Ndio tuna hii amani paka leo, kiangalia nchi za nje watu wanapigana. Hatuwezi penda kwa situation kama hiyo. So kitu ningependa ni watu wadumishe amani na tupendane, tusibagwene kwa misingi ya kikabila wala ya kidini wala ya kinini. Sisi sote ni wa Kenya. Na above all sisi sote ni wana Kamukunji. Na lazima tuwe kitu kimoja na tuwe na umoja. Tunafurahia, tunamwombea Mungu rais wetu, Mheshimiwa His Excellency Dr. Ruto kwa kuunganisha pamoja. Tunamwomba azidi kudumisha amani. Tunamshukuru pia gavana wetu Sakaja, amepatia vijana kazi. Tunashukuru na walikuwa kujua mawe, hivyo hiyo mradi ametoa, sasa anachukua vijana wetu na vijana amepiga magreen. Tunamshukuru sana Sakaja, tunamwombea Mungu aendelee na moyo huo huo. Tunamshukuru pia mheshimiwa wetu Gabe, yeye alitengeneza hii kiwanja. Kiwanja ilikuwa madongo kuinama mamilima. Kama Gabe alitengenezaga hii kiwanja, leo tungefanyia mkutano hapo. Tunafanyaga mikutano kule. But tunamshukuru Mugabe pia kwa maendeleo yake waziwazi tunayaona. Na mabasari tunamshukuru, naendelee pia hivyo hivyo, mwambie Mugabe asituachilie sana. Sisi viongozi pia katutambuaga na wale tulianzaga naye kuikamkunji asitusahau, sisi pia ni mashujaa. So na Nino pia ni shujaa pia. Na Nino mheshimiwa wangu Petit pia, big up Petit pia, na kufurahi na furahia pia maendeleo yako tunaona unafanya. Umeweka lights kila mahali na unapekeza barabara pia mheshimiwa wangu pia, na kwa ni shujaa wangu pia na kumind na
kumtambua. Viongozi wetu, DC wetu ni mtu pia poa, mlango wake uko wazi full time. Machifu wetu pia ni machifu wazuri. Kilichi wakati wote ukimtaka unampata. OCS wetu ni poa sana, OCS ukimtaka wakati wote unampata, ukimpigia simu anashika, ukianaja naye unampata. So all in all, security forces zote Kamukunji wako hapa, wako poa. Political leaders pia tunawatambua. Viongozi wote manyumba kumi, ma CHV, ma CPV, ma peace committee, viongozi wa ma youth, wa ma women, disability wote. Bila nyinyi viongozi wa mtaa hakungekuwa na peace Kamukunji. So tunaomba tu tuendelee kudumisha amani Kamukunji na tupendane business. Nikisahau pia viongozi wa ma business kama Kikomba, Bama, Isili pia nao wanachangia sana kuweka security katika asante sana kiongozi wangu. Happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day. Unaongea mama. Haya ukoone sasa umure. Okay, nimemsahau mweshi wangu robo. Happy Mashujaa Day mweshi robo. Big up robo. Happy Mashujaa Day robo. Hiyo tu ndo kwa takusema. Hiyo tu, happy Mashujaa. Mwalimu robo hasa na happy Mashujaa Day. Na utume ka kitu. Na kasi, ambia kasi mapa kutuma watu nyuki ya wache. Kasi na tatu. Kasi na Rozi. Ima ambia nyuki ya wache na ya. Na kasi Rozi bin Hawa na all the Kamukunji women leaders. Happy Mashujaa Day. Umuwa big up. Big up wa mama wote Mashujaa Day. Mama wale wanatambulika Kamukunji. Na wa wish happy Mashujaa Day. Nyinyi ni wa mama wa nguvu, ni wa mama wa power. Haya.